mtu kama yeye ambaye ni mtu mbwaki ni yeye ndio kafukusiwa kwanza, manake mimi najua vifukusiwi vunaishi kwa mtaro na vunaishi pahali hakuna kulipa rent, na kibe anaishi pahali alipi rent, anaishi kwa nyumba ya mama ambaye ni kiziwi. Tim Kioko, udaku waitaki uzembe. Uko mahali hakuna wifi na una credit ya kubai bundles, ingia kwa mpesa yako. Paybill ni 936936. Account number ni namba yako. Kumbuka ni all networks. Airtel, Telkom, Safaricom. Ile kitu po unajua ni nini? Bro, ikiwa una pesa kwa mpesa, usitense. Unafuliza mtu wangu. Unafuliza, unabai credit, unabai bundles, unawatch video zangu zote. Paybill 936936. Account number ni namba yako ya simu. Nicholas Kioko. Ile kijana wa uzongo. Nicholas Kioko. Ile kipindi. A lot more is coming back. All right. Kwanza nataka niwarudishie shukrani nyinyi wote ambao mmefika hapa. Najua nyinyi ni watu wa muhimu sana. Kwa sababu ndio tuweze kufikisha ujumbe nyumbani, lazima tuongee na wananchi through nyinyi. So shukrani sana. Naona hapa Sauti TV, Mtembei TV, BTG yako hapa, kuna Kioko Nicholas, kuna Eve Mungai TV, Jalango TV, PPP TV. So TV nyingi zimefika hapa. Na nyinyi wote ni watu wa maana na mna represent the youth of Kenya. Na kwa watu wote wamefuatilia KRG kwa siku zote, na kwaga ni mtu najituma sana, ndio maisha yangu iwe kama example to the rest of the youths in the country wenye hawana mahali ya kuigia, kwa sababu watu wengi wenye tulikuwa tunafuata nyayo zao wanatupotezaga, wanatuingiza mstuni, wanatupeleka kidogo vizuri alafu kisha baadaye wanapotea njia. So narudisha shukrani zangu kwa wananchi wote kwa ujumla na wale wamefika hapa wakirepresent TV mbalimbali. Mbali. So for today nimewaalika nyinyi wote hapa kwa sababu niko na habari nzuri ama habari njema kwa vijana wenzangu. Na kama mnavyojua, mimi ni mwanabiashara, mimi ni msanii, na mimi ni baba, na mimi pia ni kijana wa mama yangu, mtoto wa mama yangu nasema hivyo. So napenda sana kuona vijana wenzangu wakijituma wapate kipato ili waweze kujimudu kwa maisha yao. So leo sina mambo mingi sana, isipokuwa baada nikimaliza ile kitu nimewaitia hapa, nikimaliza kuelezea nitachukua maswali mbili tatu kutoka kwenu, alafu tuzidi na siku tuseme alhamdulillah. So leo ninawaletea kitu naitwa Maisha Poa. So Maisha Poa ni nini? Kwa sababu hapa nyuma yangu kuna nembo imeandikwa Maisha Poa. Maisha Poa ni application ambayo nimeleta kwa vijana wenzangu ambao wako na shida mbalimbali mbali. Kwa sababu tunajua vile nchi yetu ilivyo sahi, watu wako na shida mbalimbali, hatujarecover kutoka kwa COVID, wengine walipoteza kazi, wengine wamemaliza mashule hawana pa kwenda, na wako na mahitaji yao ya kila siku. So unakuta mtu leo amefungiwa nyumba, unakuta mwingine hana karo ya shule, unakuta mwingine ako na madeni, labda alikuwa amekopa mahali, anasukumwa sana alipe. Wengine wanatamani pia kuanzisha biashara zao, lakini hawajui wataomba wapi msaada ama watapata wapi pesa bila kulipishwa ama bila kukua ni kama mkopo wamepewa waweze kujimudu kwa maisha yao. So mimi kama KRG na timu yangu tumeweza kukama up na application ambayo itawezesha vijana kujiweka, yani kujitosa, ili kuweza kushinda pesa wakajimudu ama wakajisaidia kwa maisha yao, kwa sababu hii ni nafasi kwao ambaye sisi tumeiwezesha through hii application inaitwa Maisha Poa app. So watu wote ambao wananitazama uko free ama uko huru kudownload hii application, inapatikana saizi kwenye Google Play Store, lakini watu wa iPhone ambao wanatumia iOS itakuwa available kwenu ndani ya wiki mbili, itakuwa tayari kwa sababu tushafanya application zote, so wataipata. So naweza taka tu kuelezea kiundani hii application inatumika vipi.
So tseme umesha download app na uko na shida ya rent. Unadaiwa tseme kama 1030 ama 25 ama 70, whatever amount. Unaenda pale chini, unaandika ile amount ambao unadaiwa. Ili mimi sasa ambao sisi tuko nyuma ya application, tuweze kujua wewe ndio uko na shida, lazima uingie na entry. Hii entry inakuwa ni kama registration fee ili tuweze kujua nani ana shida kwa watu wa, kwa vijana wote ambao wako na shida. So tuna inachagua, unaweka entry moja, inakuwa ni kama registration ili tuweze kupata information yako na shida ambayo unayo ni ya pesa ngapi, alafu ndio tuweze kutoa wale watu ambao ni wasumbufu. Unajua kuna mtu anataka pesa na hataki kuinvest in anything. So inakuwa unalipia every entry ni 100 shilling. Na hiyo entry inakuja na serial number, ambayo serial number hakuna nyingine. So inapata, inakuwa imekupa wewe chance, vile mashini ikichagua automatically kwa system yetu, inakuchagua wewe ambaye ni specific serial number, unashinda ile amount. So kwa siku moja tutakuwa na draw, tunafanya draw 4, na draw moja tutakuwa tunaifanya ni ya 300,000 maximum. Na kwa siku moja tutakuwa tunafanya draw 4. So kila siku vijana watakuwa wanapata nafasi ya kujishindia shilingi milioni 1,200,000, kwa sababu draw ni 4 na kila draw tutakuwa tunafanya ya maximum na 300,000. So kama una shida yote unajiweka hapo. Na hii application watu wana, kuna wale wanasema ni hii ni umeleta kitu kama betting. Hapana, hii sio betting, kwa sababu betting lazima, si lazima ushinde. Betting kuna, ukiwa kama ni mchezaji umeekelea, kama unacheza mpira team A na team B, watu wote wawekelea team A, unaona, alafu team B ishinde, watu wote wanakuwa wamepoteza. Hii si betting, kwa sababu lazima kutakuwa na mshindi. Na kitu ya pili, kitu ya pili ni kuwa the chances zenye unaweka kama entry ndo zinakufanya wewe unapata chances nyingi za kushinda. So kama wewe una shida ya karo, unaandika karo ile fee unadaiwa ni ngapi, na unaweka entries ni ngapi, alafu una proceed unaweka namba ya simu. Tena kama uko na iPhone na unataka mtu mwingine akulipia, hata labda kama yuko na kabambe, unaweka tu ile namba yake. Si lazima hiyo application iko kwa ile simu iko na pesa. Unawekea tu 100, alafu inakuwezesha ule mtu mwingine anakuwekea pin na inakupa receipt yako, which is a confirmation message from M-Pesa, na inakupa kutoka kwa kwetu sasa sisi. Na kitu ingine, hii haina ukora yote, kwa sababu iko regulated na BCLB. Hakuna vile sisi tunaweza kupata information ya mtu bila kupata idhini kutoka kwa serikali na kutoka kwa Safaricom. So hiyo mia unaweka isiwe ni kama, unajua kuna watu wengine wanasema hizi labda ni scam ama si namna hii namna ile, lakini hii si scam, kwa sababu lazima kuwe na mshindi na hii kitu iko regulated na BCLB. So hayo ndio yale mambo nilikuwa nasema. Alafu pia kuna tuseme sasa, kwa kila tukifanya draws na watu walikuwa wameshinda kama hiyo 300,000, na tuseme kama kumepungua na kama 1050, tuseme watu wenye walishinda ilikuwa watu wamechukua pesa 1250, hiyo 1050 ya juu inabaki, watu wanapata bonuses ya 1000, just random numbers. Lakini sana sana wale ambao watakuwa wameshare application through, kama mtu amedownload akashare kwa rafiki yake, hao ndio wanapata a better chance ya kuwin hizo bonuses. Na zitakuwa zinafanyika bonuses mara 4 pia kwa siku, kulingana na ile amount ya tumeweka target na watu wajapita hiyo, wajapata hiyo target. Alafu pia kama ukiona ile muda ya draw imepita, kwa sababu muda ya draw tunafanya kutoka saa 12 mpaka saa 4 asubuhi, na kutoka tena saa 4 tunafanya tena mpaka saa 8, kutoka saa 8 tunaifanya saa 12, kutoka saa 12 tunaifanya tena saa 4 usiku. So ile muda ikipita na hujaona notification yako kwa simu, jua hakuna mshindi, hakuna mtu yote aliye participate kwenye kuwekelea. So wewe ungewekelea, kwa sababu hata wale ambao watadownload na hawaja participate watakuwa wanapata notifications, ili kukaya wakipata updates za mambo vile inaendelea. Alafu swali lingine nimeona watu wengi wanauliza ni kuwa, mtu akiwekelea asubuhi, tuseme mtu ameekelea
amebuy entry moja saa 12 asubuhi na tufanye draw ya saa 4, kumaanisha hiyo chance yake imepotea hivyo? Hapana, draw haija, hiyo ikifanyika draw imaanishi watu, hiyo entry yako imepotea kwa siku mzima, itabaki mpaka itapofika saa 6 usiku ndio iingie siku nyingine, ndio hiyo entry yako inakuwa haiko valid. Lakini draw zote zinafanyika during the day, ni wale watu waliweza kuweka entry zao kutoka asubuhi mpaka saa 6 usiku ndio hivyo inafanyika. Na hii application iko available 24 hours, na hata wale ambao wako nje ya nchi wanaweza wakadownload app, as long as wako na simu ya M-Pesa pahali wako wanaweza wakafanya, kwa sababu kuna Wakenya wengi wako nchi za nje, wako Qatar, wako America, wako Dubai, wako South Africa, wako London, na bora wako na simu za M-Pesa itawafikia application wa download na watumie, kwa sababu hii ni platform ambayo itatuwezesha sisi kama vijana kujimudu, kwa sababu kama mtu ako na shida kweli ninampa, na si mimi nachagua, kwa sababu siwezi, ingekuwa ni mimi nachagua ningechagua marafiki zangu ama ndugu zangu ama watu wa ukoo yetu ama mtu ambaye namjua. So that is why system ndio inachagua watu automatically. So nadhani ni hayo tu, sina mambo mengi, na kama kuna mtu yote ana swali anaweza akaniuliza. Yes. Yeah, kwanza let me say congratulations on that. Thank you. Nikuonekana kwamba utakuwa unasaidia watu na vijana. Yes. Let me just ask this few questions. Kwanza nataka kujua. Yes. Why should Kenyans trust the app? Kwa sababu kuna apps nyingi na websites hizi zinakujaga. Yes. Lakini after some time zinapotea. Okay. Hii ni kitu ambayo itakuwa lifetime, itakuwa na, okay, unajua hii kitu leseni yake ya kuweza kuirun lazima serikali yenyewe iwe inaelewa biashara tunaifanya na system zetu tukaziweka huru kwao, wana wako na ile back end wanaiona. So ukiona inafanya na leseni lazima urenew kila mwaka. So ukiona tumemaliza mwaka mzima na tumefuata masharti na sheria zile wametuwekea, jua tuko vizuri kwa biashara, na mwaka ujao tuta renew license na tuendelee hivyo hivyo. So itakuepo as long as we keep our terms and conditions and our promises to the youths. Yes. Yeah. Pengine pia niulize, umezungumzia kuhusu entries. Yes. Entry moja naelewa ni shilingi 100. Yes. Is there a maximum number of entries? Haina maximum number of entries, kwa sababu vile unaweka, unaweza weka 100, unaweza ukaweka entries kama 3, utalipia 300 kwenye school fees. Ukaweka labda tuseme kuna mtu ana shida hizo zote, kwa sababu hizi ni shida zinatukumba kila siku, kodi ya nyumba, shule, madeni, kuanzisha biashara. Unakuta mtu ana hizo shida zote, anaweza akaweka entry moja moja ama mbili mbili ama tatu tatu kulingana na uwezo wake, kwa sababu ukiangalia uweke shilingi 100 ili uweze kushinda 300,000. Si unaona hiyo, hata ukitumia hiyo pesa kwa simu tu, hata kama tuseme mtu amekopa bure, si utatumia more than 100 ku withdraw. So hii ni kitu kidogo sana ambao unatozwa ili kuepushana, yani tunatoa wale ambao hawayuko kwenye hii system ili system iweze ku keep track. Na kwa sababu hata hizo code hauwezi, hakuna vile mimi manage ku maintain system bila kutoza watu kitu kidogo, ni kama ada fulani hivi tu ya kuweza ku generate hizi codes na kulipia server na vitu vingine kama hivyo. Okay, yes. Okay. Yes. Congratulations sana pia kwa Maisha Boa. Thank you. My question is, yes. You say that this is not like a betting. Yes. Why is it controlled by the BCLB? Ni kwa sababu hatuna board nyingine na control. Hii ni kama lottery. Si kama betting, lakini hatuna board nyingine ambayo ina control vitu ambazo zinafanyika kama hizi, ambayo ni application kwa simu yako na inahusika na pesa kwa wananchi jumla. That's why ina control na betting and the control and licensing board. Okay, yeah. So nini ni, what's the inspiration behind Maisha Poa na mission yenu vijana? Okay, the inspiration ni zile changamoto ambazo, kwa sababu vijana wengi ambao wananifikiaga mimi wanakujaga na shida, oh, KRG mimi sijalipa kodi, KRG sina school fees, nataka kurudi shule, KRG mimi nadaiwa deni fulani ili niweze hata kukua cleared kama CRB ndio niweze kuendelea na maisha yangu, nahitaji mtaji wa pesa. So unaona hii ni application ambayo inaleta platform, inakuwa ni kama zile pesa ambazo tutachukua hizo ndogo ndogo ndio tutaweza kuchanga na zile zingine ambazo kampuni inataka kuwekeza ili tusaidie wengine. Unanielewa? Na siwezi kusaidia mtu ambaye simjui kwa sababu sina details zake. Na nikisema leo nitoe namba yangu,
ni wape watu wanawambia tumeni shida zenu kwangu, siwezi nikaweza kusaidia wote, lakini ikikuwa ni kama tunaiweka kama biashara kadogo ambacho ambako ni kavijana tunasaidia wengine, na wewe unapata bahati yako nzuri leo ikilalia ni wewe utapata msaada, kwa sababu kio umetozwa shilingi 100 upate 200,000 ama upate 100,000, si unaona hiyo ni pesa kidogo sana, haitakuuma na hii si unajua kuna wale wanasema hii unatoza maskini, kwa sababu mbona unachukua pesa za maskini kujitajirisha wewe binafsi? Hapana, mtu ambaye ni mwananchi wa Kenya wanapima umaskini wa mtu yote ambaye ana earn less than a dollar kwenda chini ndio maskini nchini kwetu, lakini mtu ambaye ana earn more than 100 shillings and above sio maskini, ni mtu ambaye labda ni hard working person, labda tu ni maisha haja iko gharama ziko juu na anaweza kujimudu akijipanga vizuri. So iko hapa kwa sababu ya kusaidia Wakenya ambao ni hard working lakini hawana any other source of income yenye inaweza sustain lifestyle zao. Inakuta mtu mwezi kokona na labda pahali yake moja mbili biashara ijaenda vizuri, anaweka tu 100, bahati yake nzuri anapata na anaendelesha na maisha yake. Yes. Yes. Okay. Umesema hii app. Yes. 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 Unajua hii application? Yes, okay. Hii application yetu iko na sasa ni siku ya pili tangu ni ibuni. So leo ndio press conference. So vile tunaendelea kadri ya vile tunaenda siku zikienda mbele, tutakuja na solution nyingi as problems arises, tutakuja kujibuni na kuweza kutatua shida zaidi. Tunataka kuisimplify zaidi ili kila mtu ambaye ni youth wa hii country aweze kupata nafasi yake sawa kabisa ili kuweza kuparticipate. Draw ya kwanza ilianza jana. Kwa ukiangalia kwa application wa Kenya wanaendelea kushinda. So ilianza jana na inaendelea. Hata leo sasa kama wale washa download inaendelea tu. Yes. Yeah, pengine do you guys have something like online or SMS line? Yes, iko kwenye application, iko unatuma kwa hata si lazima ukipiga simu, labda ukupata iko busy na labda hauna credit, unaweza ukatuma ile ujumbe mfupi kwenye WhatsApp na ikatufikia, tuna email na tuna simu. Yes, so hizo zote ziko, tumezingatia. Unajua si kila mtu mwingine yuko na credit, lakini anaweza kuwa kapata yuko na data akakutumia kwenye WhatsApp. Yes. Wao washindi. Yes. Unajua kuna watu wako na mambo ya Yes. Yes. Unaona tu jina lakini namba hauwezi kuona kamili. Unaona tu jina ya mtu na namba utaona iko na XX, lakini kuna namba ambazo tutaziwacha tatu so that pia yeye anaweza akakuja na confess the same, and then tutajaribu kuweka washindi ambao watataka kuja kuonekana kwenye mitandao, tutawaweka pia wawe huru kuonekana. Yes. Swali lingine? So far kuna watu wameshinda, sina namba sahihi, lakini tangu jana mpaka leo tayari kuna washindi kadhaa. Watu ambao kwenye application ukidownload utaziona tota kabla hujaweka kitu chochote, utaona tu wewe mwenyewe, utaona tu hapo washindi ambao wameshinda. Alafu kitu kingine, unaona kwa zile pesa ambazo zitabaki juu, kutakuwa kila baada ya muda fulani tunakuwa tunasomesha watoto ambao sasa hawa si lazima wao walitumika kwenye hii app, na pia kusaidia kujenga nyumba kwa watu ambao ni wakongwe. Tutakuwa tuna pick from different, tuko na mechanism tutaiweka in place ya kukua tunachagua. So it's gonna be like a good course. Tutakuwa tunasomesha watu ambao hawana kabisa fahamu ya hii mambo, na pia kuwasaidia kujimudu kimaisha na kuwajengea makao permanent. Yes. Kuna watu ambao hawana Android. Yes. iPhone. Yes, yes. Na okay, watu wa iPhone wa Apple, so vile nilisema hapo mahali mapema kidogo, tushaweka mikakati iko sawa. So ndani ya wiki mbili maximum zitakuwa zisha approviewa na pia watashiriki. Yes. Yeah. Kuna watu nimeona wanasema the app is a scam. Yes. Yes. Ukiba pesa ya Wakenya. Yes. Okay, unajua watu kama hawa wakosagi kila mahali. Unajua mtu yote ambaye anasema ni scam, yeye labda amezoea
kitu yote ambayo iko nyuma ama iko imepewa leseni na serikali haiwezi kuwa na scam, kwa sababu hii system wako na back end, wanaona activities zote, na lazima kila baada ya muda fulani we go and explain every detail. So hii sio scam kwa sababu iko regulated chini na iko na leseni chini ya BCLB. So haiwezi kukua scam. Yes. Swali lingine? Maisha Poa ni Maisha Poa ni kampuni mpya, application mpya ambayo iko under kampuni ambayo inaitwa Pepea Mtaani Limited. Yes. Yes. A lot has been going on. Yes. Lakini dola imekuwa imenyamaza sana. Yes. Tangu mwezi wa 4 na 5. Yes. Tangu katika Ramadhani. Yes. Of course tuanzie hapo. Yes. Ramadhani ilikuwaje? Mm. How was it for you? Yes. Yeah. Okay, kwa wale hawalikuwa wajui, kwa sababu unajua watu wamenishirikisha na mambo mengi, walisema labda mimi nashiriki kanisa Illuminati na shiriki hii na ile. Mimi siko hiyo. Dini yangu ambao watu wamenifuatilia sana wanajua mimi nimekuwa Muislamu tangia kitambo, na ni dini ambayo nilichagua mimi binafsi bila kushawishiwa na mtu yote. Na kila mwezi mtukufu wa Ramadhani mimi huwa nashiriki na Waislamu wenzangu na tunafunga mwezi mzima na tunapiga sala zetu ili kujua karibu na Maulana ama Mwenyezi Mungu. So Ramadhani yangu ilikuwa nzuri. Ilikuwa tunasema ilikuwa karimu. Ramadhani ilikuwa karimu, na alhamdulillah niliweza kufunga siku zangu 26. Nikapoteza siku zangu 4 kwa sababu ya sababu singeweza kuweza kufunga. So niko na deni ya siku 4. Kwa wale waliniona labda nilisema leo imekuwa ngumu, saumu imekuwa ngumu kwa sababu nilikuwa na meza tembe. Nilikuwa nimepata ka ugonjwa fulani hivi kakuendesha Mercedes tumboni. Nikakuwa niko na ka food poisoning, so hiyo ilifanya nikazembea hizo siku. Yes. Yeah. Yeah. Of course during your poor country kumekuwa na stories nyingi. Yes. Yes. Kwanza na story yako na Dufra. Yes. Ilikuja ikawa kama ulikuwa na vurugu kidogo na yes. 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 Vurugu ilikuwa hivi, unajua mimi na Dufra, mimi niko kwa management tofauti. Mimi niko under Fast Cash Records na Dufla yuko under Utembe. So huu mziki tulikuwa tumeufanya before aanze kunivuruga, kwa sababu nilihisi anaanza kukanyaga pahali hafai kukanyaga. So ikawa mimi nimeongea na management yao na wakasema mimi niko huru ku release mziki wangu, na ndio kwa maana niliache ule mziki bila kumuhusisha yeye, kwa sababu tulikuwa tusha shoot video na sikuona kama namhitaji. So yeye kama ako na maneno alete maneno yake tutasuluhisha, lakini kwa sasa mziki uko huru, uko nje na mafanzo wanaenjoy, mafanzo wangu na Dufla, kwa sababu tofauti zangu na Dufla si za tofauti za kimziki. Tofauti zangu na Dufla ni tofauti za kimaisha. Mimi sipendelei kabisa vile Dufla anachukulia maisha, because Dufla anacheza sana na maisha yake, na mimi nachukulia maisha yangu very serious, kwa sababu mimi kama KRG nabeba umbrella ya vijana wengi sana. Mimi siko hapa kuonesha vijana eti kuteseka ndio maisha wanafaa kuwa naye. Hatukuletwa hii dunia na Mungu tuteseke. Sasa Dufla ni mtu ambaye anapenda kusema eti kama unateseka wewe kubali tu uteseke, na mimi sikubali mtu ateseke. So vitu kama hizo ndio zinafanyanga mimi sitaki mambo yake. Yeah. Yes. And of course wiki kama tatu zimepita. Yes. Kibe. Yes. Alizungumzia na kumtaja miongoni mwa fake influencers ambao wako hapa Kenya. Yes. Ambao wanaishi fake lifestyle. Okay, unajua tukisema tu sasa tu deal na watu fake. Number 1 ya mtu fake, number 1 ya hiyo mambo yote ni yeye huyo mzee. Mtu fake kabisa, amejaribu kila kitu. Dunia imeshindikana kila kitu. Huyo hata akienda saizi China, wawezi mchukua kwa sababu yeye ni more than fake ya hiyo vitu yao. Umenielewa? Kwa sababu yeye alijaribu kila kitu. Alijaribu kuwa conman pastor ikashindikana, akajaribu kukuwa politician conman ikashindikana, alijaribu kila kitu ikashindikana. Sasa amefika miaka zaidi ya 50, amekuja kuona wacha ni jaribu kitu mpya, akuwe content creator. Lakini kwa sababu hana content, yani mnisikie vizuri sana leo, Kibe hana kitu yoyote anaweza akafikiria. Unaona kama vile mimi nimekaa nimewaza na timu yangu tumekuja na Maisha Poa, Kibe hawezi kuwaza peke yake akakuja na kitu chochote, hata akatengeneza hata wembe. Unanielewa?
hawezi tengeneza hata kitu rahisi kama wembe. Kibe kazi yake ni kuangalia kijana ambaye ana influence kwa society, anamuongelelea kwa sababu anajua wa Kenya watataka kusikia mabaya kuhusu mtu mwingine. Anaanza ni kama kuchokonoa mtu hivi ama kupoke mtu ambaye anajua ako na influence, so that wewe ukireact umuongelelea anapata mileage. Unaona kama sasa saizi tunamuongelelea Kibe hapa kwa sababu amechokonoa watu kama sisi ambao tunajituma kila siku, tunafikiria outside the box kila siku kuweza kutatua shida za maisha yetu. Kibe maisha yake ilimshinda akiwa kijana kama sisi, sasa akakaa aanze kukua na kazi yake ni kukejeli watu ambao wako na familia, kwa sababu Kibe hana watoto, hana bibi. Yeye mwenyewe ndio anasema watu wengi wana simp, watu ambao wako in a relationship, watu wanaume wana simp kwa wanawake wao. Kama kuna simp mkubwa dunia mzima ni Kibe, kwa sababu mbona anaishi kwa nyumba ya mwanamke? Umenielewa? Tena ule mwanamke nimekuja kupata fununu ama habari za kuwa anaishi na mwanamke ambaye ni kiziwi. Asikiangi ile maneno. Asikiangi ile maneno Kibe anaongeanga ya kusema wanawake ni duni, kwa sababu ule mwanamke angekuwa anasikia ile maneno Kibe anaongeaga kuhusu wanawake, angemtimua mbio. So ule mwanamke anaishi na Kibe alipata tabu. Na nasikia alipata hiyo tabu huko Amerika wakati walipata ile bomb blast ilifanyika huko 2000 and ngapi ilikuwa? Ile ilifanyika huko ile Twin Towers, ile bomb ilipiga huko 2001 ndio. Ikaziba masikio ule mama, ndio kwa maana Kibe anakaa naye, kazi yake anamsukuma kwenye wheelchair ili apate pahali ya kukaa. So hiyo ndio sababu huyo mama hajawahi kusikia Kibe akisimp. Lakini Kibe is number one simp. Yes, he's a simper, sio? Yeah man, so hiyo ndio hiyo. Alafu kitu ingine, ule mtu hana content. Ukiangalia dunia hii, kila mtu ambaye ako hapa, mnafanya kazi kwa nini? Ili uweze kuishi maisha mzuri zaidi ya jana, si ndio? Kwa hivyo maisha ya watoto wako, kama mtu ako na mtoto unataka watoto wako wakuwe na maisha mzuri zaidi ya vile wewe ulilelewa. Kwa hivyo wewe unajitosa kila siku kuamka kwenda kupiga kazi ili ukipata kipato chako uweze kufurahisha familia yako. So wewe ukipost watoto wako kwa sababu hao ndio watu ambao unawadhamini, haimaanishi wewe umekuwa less of a man. Kwa sababu lakini kwa maisha ya Kibe anaona mtu akipost watoto wake kwa sababu na waenzi, you are becoming less of a man. Hebu niwaulize, nani anajua Cristiano Ronaldo? Si anapost familia yake kila siku? Yeye ni less of a man. Si watu wote ambao wana familia lazima uweke familia yako mbele, kwa sababu at the end of the day, hata ukiwa na bilioni ngapi ama ukifanya mziki kiasi gani ama ukue famous kiasi gani, lazima utarudi, utapata usingizi, na hiyo usingizi uwezi ukailalia kwa mahali ya kazi. Lazima urudi nyumbani, na nyumbani ni familia ndo inaishi, na familia ndo generation yako. So everybody works to make sure their family lives a good life. So mtu kama yeye ambaye ni mtu mbwaki, ni yeye ndio kafukusui wa kwanza. Manake mimi najua vifukusui vunaishi kwa mtaro na vunaishi pahali hakuna kulipa rent. Na Kibe anaishi pahali alipi rent, anaishi kwa nyumba ya mama ambaye ni kiziwi. Yes, sasa kama kuna mtu ana swali lingine alete. Awasi wajui sasa, unajua mimi najua kama sikutambui, siwezi kukuongelelea. So on to the next one. Awasi waelewi. Next one. Okay, sasa unajua kwanza, unaona sasa hii kampuni ambayo iko hapa, tunafanya sasa partnership nyingine sasa, kwa sababu hizi ni kampuni mbili. Ndio mimi niko ndani hizo kampuni zote, lakini tunafanya tena partnership nyingine, tunaileta mtaani, kwa sababu watu wa uptown ambao wanajimudu kimaisha hawahitaji msaada. Lakini ndani ya hii umbrella ya Maisha Poa, tutaifanya in conjunction with Fast Cash Music Group, kwenda kusearch talent mtaani, kwa sababu sitaki kumsign msanii ambaye ni rafiki yangu ama mtu ambaye namjua tayari. Tutafanya vitu kama talent search, tunawarekodia mziki na tunawapa platform, lakini hatutaki kuwasign per se under Fast Cash. Tunataka kuja kuwapatia mentorship na kuwaweka wawe tayari kuwa wasanii ili kuweza kujisimamia na kujimudu kwa maisha yao. Hivyo ndio tunataka kufanya. Hiyo mipango iko tayari. Yes. Are you looking at working with
other influencers pengine kwenye Maisha Poa? Of course tutafanya kazi na influencers wengi kwa sababu hii ndio tumeanza tu. So tutakaa kama team, vile siku zinaenda tutakuwa tuna identify watu ambao wanafikia vijana wenzetu na wako na maono mazuri na ambao yani term zetu ama preference zetu ziko zinambatana na ule mtu ambao tutamchoose. So tutawapa vijana wengi nafasi kukua influencers. Okay, one yes. Word to your fans. One word to my fans, always mimi nawaambia Boga yuko hapa kwa sababu ya kumotivate vijana na tuendelee kushikana kama vijana ili tusukume hili gurudumu mzito la maisha. Tuendelee kusonga mbele. Tukizidi na tuombe Mwenyezi Mungu aweze kutuweka ili tuweze kujisaidia kwa maisha yetu. Ni hayo tu. Yes. Kumalizia swali ya mwisho. Yes. Wiki chache zilipita coaches alikuwa Kenya. Yes. Na ulikuwa mtu wake wa karibu. Yes. Watu walikuwa wana expect utoe labda ngoma na yeye. Ngoma ipo. Okay, ngoma ipo. Kitu ambaye hatuna ni video. Na vile nilikuwa nimewaelezea lazima nipate muda ambao kusafiri mpaka ambapo yeye atakuwa ili tuweze tukashoot video. Tulikuwa tumepanga mipango lakini mipango bado ipo. Iko pending tu ni vile nimekuwa busy na holidays ilikuwa alafu nimekuwa busy na familia Ramadhani ndio hiyo siwezi nikaacha dini yangu kwa sababu mwisho wa siku lazima turudi kwa Mola. So siwezi wacha naona mwezi wa 4 umepita. So mipango bado ipo na muziki hauna mahali unaenda. Unajua muziki si kama unga itukikaa sana. Uta expire. Mziki hata tunaweza tukakutolea baada ya 5 years, 2 years, 1 month. Whatever time tutapata tunaona ndio muda ndio huu, tutawatolea mziki. Na mziki sio yeye peke yake atafanya. Mziki itafanya na wasanii wengi. Nimesha record mziki nyingi na wasanii kutoka sehemu mbalimbali za dunia na mtaendelea kupata mziki kutoka kwa KRG The Don. Asante sana. Yes. Yes. Kuna mwanadada mkuja naye pale na story ikatembea sana. Yes. Yes, yes. Shakila kaonekana na kama yeye sije na yes ha ilikuwa ni Shakila ama ilikuwa ni nani ule mwanadada kwa Shakila ule alikuwa anaitwa Fifi ule msanii ni msanii kutoka Namibia anaitwa Fifi alikuwa amekuja huku kutembea na ikawa ni rafiki yangu na akaniambia tuende naye kwenye tamasha na vile mnavyonijua mimi ni mtu ambaye ukiwa karibu na mimi siwezi kukuacha ukakuwa na upweke. So mimi nilimpa company ama alikuwa a friend of mine accompanying me to my event. So haikuwa Shakila lakini Shakila pia ni rafiki yangu. Na ukiona mimi na Shakila mtuulize maswali, msijijazie maswali zetu tafadhali mimi nawaomba. Yes. Sawa. Shukran sana.